Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wanasemaga waladu sheikh ashekhe, mtoto wa shekhe ni shekhe. Nipo na shekhe wangu hapa, atajitambulisha ni nani, lakini kumbuka ulikuwa nami Twaha Mdunge Nyanza. Nyuma kamera yuko bradhangu anaitwa Ismaili. Kwako mpenzi mfuatiliaji wa Faraja Yangu TV, nikusii na nikuombe, kama una jambo lako unataka liende viral, wenyewe tuta mjini nasema liende mjini, basi usisite kuitafuta Faraja Yangu TV. Tutahakikisha tunafanya kazi kwa uweledi, bila shaka, kama Qur'ani ilivyosema kwamba ni kitabu kisichokuwa na shaka, basi na sisi tutahakikisha tunakufanyia kazi yako kiweledi. Bila shaka tutakupatia full HD ambayo unaweza ukaangalia sehemu yoyote mahala popote pasi na kuona makunyanzi katika sura. Na pia unaweza kutafuta katika namba zetu hapo chini zinazo scroll katika screen yako. Lakini pia ni kuombe kwa wewe mfanyabiashara wa aina yoyote, una jambo lako, una bidhaa yako, una kitu chako chochote unataka utangaze nasi, basi nafasi ziko wazi. Tutafute, tusupport, na sisi tusupport biashara yako, tukufanyie mpango mzuri au plani yako yoyote ya biashara, ili tuweze kuhakikisha unafanya vizuri katika mauzo yako ya kila siku. Kumbuka ulikuwa nami Twaha Mdunge Nyanza, na hiki ni Kilingi cha Dufu. Nyuma ya kamera brother Ismail. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutaendelea. Mwalimu, salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Watu anasema waladu shekhe, ashekhe, mtoto shekhe ni shekhe. Unafahamika kwa jina gani mwalimu? Nafahamika kwa jina la Omari Hassan Semboga. Omari Hassan Semboga. Semboga. Na, Semboga. Naam. Mtoto wangapi wa shekhe? Mimi ni mtoto wa tano wa shekhe. Katika listi ya wale waasisi wa madrasa durusu ulikuwepo? Naam, miongoni mwa vijana wa mwanzo mwanzo kabisa na mimi nikiwemo inshallah. Na katika uasisi wako umetokea katika mikono ya shekhe, ni zao la shekhe. Moja kati ya kitu ambacho shekhe anajivunia ni wewe kuwa miongoni mwa vijana aliofunza katika mstari ulionyoka, ihdina sirata mustaqim. Una lipi la kuasi wazazi ambao hawataki kuwakomalia watoto wao kwa katika mstari ulionyoka wa dini? Naam, mimi kubwa labda niwaambie wazazi kwa kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, kwamba kutafuta ilmu ni jambo la lazima, lazima juu ya kila muislamu mwanamume na muislamu mwanamke. Kwa hiyo kupitia hadithi hii inaonyesha kuwa kwamba katika swala zima la kutafuta ilmu, basi ni wajibu, ni lazima kwa kila muislamu. Kwa hiyo wote wana kila sababu na kila haki ya kujifundisha dini. Mwalimu, tukija katika hiyo hadithi ya talabu ilmi faridha tuna ala kulli muslim wal muslimati, wako wengi ambao watatafsiri kwamba elimu inazungumzwa hapa ni elimu ya kisekula ambayo tutafute hata kwenda China, na tumeona asilimia kubwa ya wazazi wa Kiislamu wanakubali kutoa mamilioni ya fedha kumpeleka mtoto wao China, Kenya, Canada, Uswizi kwa ajili ya kusoma hii elimu ya kidunia, lakini wakuacha elimu hii ya sekula. Lakini pia wazazi hao hao wamekuwa wabakhili kwa maustazi hawa kwa ajili ya kuwapatia asante ada kwa ajili yao kujikimu na pata ila sabuni mambo mengine yaweze kwenda. Una lipi la kuambia hawa wazazi na kuweka sawa hii hadithi? Ni kweli hii hadithi inazungumza kutafuta ilmu, haikusema ilmu moja. Hii inazungumza kutafuta ilmu, kwa maana ilmu zote, ilmu ya kazi nayo imekuja hapo, ilmu ya dini, lakini ilmu hiyo uliyosema shekhe, na ilmu zote zenye manufaa. Kwa hiyo Bwana Mtume swalla Allahu alayhi wasallam aliposema hii hakumaanisha kuwa ni dini tu ya Kiislamu peke yake, la, isipokuwa ni fani zote. Ilmu inakuja katika lugha ya fani, yani fani zote, basi ni miongoni katika ilmu hizo. Na vipi kwa hawa wazazi ambao ni mabakhili kwa hudumia wa mashekhe, na maanisha kwamba kutoa zile pesa za Jumamosi na Jumapili hali ya kuwa mtu yuko radhi aweze kutoa 200,000, 300,000 kwa ajili ya kumlipia mwanae ada au kwa ajili ya kufanya shughuli ambayo yenye maandalizi
ya wiki mbili au ya wiki moja, unalipi la kuambia au ipi hasara yao mbele Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa kusema kweli, huo ndo mtihani tulokuwa nao sisi waalimu wa madrasa. Tuna changamoto kubwa katika masala hayo ya ada kutoka kwa wazazi, namna jinsi tunavyolea watoto wao. Kwa kusema kweli tunafanya kazi kubwa sana. Kwa mfano leo tumeona watoto hapa, wazazi wakishuhudia wakifurahi watoto wao wamesimama wakisoma mada mbalimbali, hadithi, sira na nyinginezo, wamefurahi. Lakini hivyo walivyofundishwa hapa si kwa uwezo wao hawa vijana, isipokuwa wamefundishwa na wamefundishwa na sisi waalimu, kama sisi tulivyosoma kutoka kwa walimu zetu. Naam. Kwa hiyo wazazi, kwa kusema kweli, katika masala ya kujitoa kuhusiana na masuala ya kuwalea walimu imekuwa ni mtihani sana. Kwa hiyo tunaomba wazazi watumie njia au watumie nguvu kubwa kwa ajili ya kuhakikisha wanawalea walimu wa madrasa, ili nao waweze kukidhi mahitaji yao na wapate nguvu kwa ajili ya kuweza kuwafundisha vijana hao. Mwalimu, bila ya kukosea, wewe katika fani ya dufu, fani ya twali, ni mtendaji. Naam. Unapiga dufu ngapi? Mimi napiga 6. Piga 6. Naam. Lakini katika masuala zima ya makamu ni pia ni mtu mmoja hapo. Naam. Makamu gani ambao unaoipenda? Makamu kwa maana yani sauti. Hapana, mimi si mtu wa sauti sana. Naam, isipokuwa huwa tulifundishwa miaka ya nyuma, kwa sababu tumeingia katika masala ya dufu tena kama unavyojua. Kwa hiyo muda mrefu kidogo tunakumbuka zile sauti za zamani zile, inshallah. Lakini tuje hapa mwalimu. Mwalimu Hafidhi Ngozi unamfahamu? Naam, namfahamu. Naam. Namzungumziaje? Ni mwana chuoni mkubwa yule. Na mwalimu Hamza? Mwalimu Hamza, hapana, huyo sijamfahamu vizuri huyo. Basi sawa mwalimu, mimi niishie kwa kutosheka katika hili, na pia ni kuombe uwe katika moja ya wadau wetu na wafuatiliaji wetu wa vipindi hivi vya Faraja Yangu TV. Kwako mpenzi mtazamaji wa Faraja Yangu TV, kumbuka ulikuwa nami Toa Hamdu Nginyanza, na hiki ni kipindi cha Kilinge cha Dufu. Tunajaribu kutafuta namna ya kutuweka sawa, kupata elimu ambayo sisi tusiokuwa na uchache au tenye uchache wa elimu katika hili. Kumbuka swali naolitaka kuweza kulijua, kati ya mwalimu Hamza na mwalimu Ngozi, nani kamfundisha mwenzake? Ni hilo ambalo tunataka tuweze kufahamu. Na tuko na bendi master kutoka hapa hapa Madrasa Tidurusu, yeye ataweza kutuambia kwa uelewa wake yeye nilipe analifahamu. Kabla kumwacha mwalimu, ili swali, mtoto wa mwaka 2002 anaweza kumfundisha mtoto wa mwaka 1990? Hapana, hawezi. Kwa nini hawezi? Mtoto wa mwaka 2000, yani tuchukulie mtoto wa mwaka 1990 na mtu wa mwaka 1985, wapishane miaka mitano, miaka miwili, mtoto wa 90 anaweza kumfundisha wa 85? Mtoto wa 90 hawezi kumfundisha wa 85 kwa sababu ameshazidiwa kiumri. Amekuja amemkuta yule. Yuko siku nyingi. Kwa hiyo labda wa 85 hajamfundishe wa huku kuja juu huku zaidi. Naam. Basi. Mwalimu, tusile muda wako. Tuendelee na mambo mengine, na hii ni Faraja Yangu TV, nyuma kamera brother Ismail. Usibanduke, yako mazuri yanakuja hapa Faraja Yangu TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.